Mapinduzi Cup, nani anakwenda finali kucheza na Young Africans? Tutafahamu hapa. Adunalim Madi Kagera mlewa msasa anamwacha na maswali. Umoja Abdul Halim anajiuliza alichokifanya ni nini. Simba amekosa mnyama, anatafuna korosho, wanacheke cheke cha Simba. MK14 anawaambia nawaona, na ulikuwa ni mpira ambao umetumwa mrefu. Umoja akataka kucheza heda na Nurdin Barola akawa amemtangulizia MK14, naye akaikandamiza tu wavuni. Umoja amejiweka kambani hili, MK14 akaweka kambani waya mbele ya ushahidi wa Steven Dua. Nam faida ambayo inaonekana kwamba mshambuliaji lazima anatakiwa akimbilie katika penalty area, na ndicho kitu ambacho kimeonekana kwamba Abdul Humud cheza huku kwa Hassan Dilunga. Sansale Dilunga anawekwa chini, mwamuzi anasema endeleeni na mchezo. Aliingia Muzamiru Yasin akapata upinzani mkali kwelikweli. Hata hivyo, hii ni nyingine. Wakati anaondoka Hassan Saleh Dilunga, watu walichezea viatu kwenye eneo hili, pia yupo haya, anazishana rakaraka, imetoka mwamba, nafasi nyingine. Sasambua tena Simba, nataka kulewa. Kanyaga kanyaga, Simba Sports Club wanaamka, wapenzi wa Simba hapa, anasema kazi kwisha. Nurdin Barola anawaambia mbona hamko makini. Miraj Athman Sheva alikutana na mazingira haya baada ya mpira kubounce, kapishana nao Kagere. Miraj Athman Sheva akaokota dodo kwenye mchungwa, angefanyaje sasa? Miraj Athman Sheva. Na kitu ambacho cha msingi kabisa kwamba second ball mpira umegonga goal, umegonga post na umeweza kumaliziwa. Kwa hiyo timu ya Namungo hawajakuwa makini katika kuondosha second ball, mpira ambao umekuwa ulikuwa hauna madhara. Alo aminasa haya, Shiza Ramadan Kichuya imwachia Steven Say. Mwamuzi anasema Hassan Dilunga amefanya foul ama iko vipi? Shiza Ramadhani Kichuya anaijaza katikati huku Steven Say. Steven Say anasema soma namba. Ana wafuta kile kimwehumwehu Namungo cha kwamba tunamalizaje dakika 90, tunasawazisha ama tunashinda. Anawarejesha mchezoni Namungo, Steven Say, header free one, moja kwa moja kwenye lango. Beno Kakolanya amefanya jitihada za hapa na pale. Shiza Ramadhan Kichuya, water free kick.